umeona faida fulani kwa ufahamu wao wa Biblia wakisoma au kusikia katika kiwanja? Ni tena sio tu Wakristo, hata wachungaji. Okay. Tumetembelea mikutano ya wachungaji, na hasa wachungaji wa Kiluteri wanapokuwa na mikutano yao huwa tunakwenda na tuliwauliza. Kwa mfano kuna sehemu fulani za Biblia ambazo zipo katika Biblia ya Kiswahili. Kwa ujumla wao walifikiri kwamba Biblia wanaifahamu yote. Pamoja na kwamba wamepita katika vyuo, wamesoma, wengine wana madigrii, walifikiri kwamba Biblia ile ya Kiswahili inafahamika. Lakini kwa namna fulani tulipoanza kuzungumza nao ikaonekana kweli wanapata shida. Nitoe mfano mmoja, tuliweza kuwauliza katika Injili ya Mathayo mlango wa 23 mstari ule wa 5. Biblia ya Kiswahili inazungumza juu ya hirizi na matamvua. Maneno haya mawili, hirizi na matamvua. Kwetu sisi ukizungumza hirizi unazungumza uchawi. Ndiyo, ni uchawi. Lakini hirizi inayozungumzwa pale sio uchawi. Ni ile ambayo walikuwa wanavaa Wayahudi kama aina fulani ilikuwa hapa kwenye uso. Na ndani yake kulikuwa na maandiko, ni namna nadhiri yao mbele ya Mungu. Kwa hiyo haikuwa ni uchawi, ilikuwa ni nadhiri yao mbele ya Mungu. Lakini Biblia ya Kiswahili imesema hirizi, jambo ambalo watu wanajua kwamba ni uchawi. Sawa. Alafu pia kuna neno linaitwa matamvua. Matamvua. Sasa sijui Kiingereza mnasema tessels, ni zile sehemu fulani ambazo huwa zinakuwa na nyuzi hivi. Sasa tulipowauliza matamvua ni kitu gani? Wao wanasema matamvua ni mashavu. Ni wachungaji wamesoma kwenye vyuo. Na mbele ya askofu yupo. Wanasema matamvua ni mashavu. Kwa sababu mashavu yale ya samaki yanaitwa matamvua. Ndipo tukaona tukawa tunawaelewesha kwamba hapa sio mashavu. Sasa tunafikiri kama wachungaji wenyewe ambao tayari wamepita katika vyuo wanapata shida juu ya Biblia ya Kiswahili. Je, itakuweje juu ya Wakristo wale ambao hawajasoma kabisa katika vyuo? Inakuwa ni ngumu. Hiyo ni mfano mmoja wapo tu katika vitu ambavyo tumeona katika Kiswahili. Lakini kuna mambo mengi ambayo tumeona tulijadili, ni mifano tu michache. Kuna sehemu nyingi ambazo tumejadiliana nao. Hata kuna maeneo mengine, kwa mfano sema mtu atatiwa chumvi kwa moto. Katika Marko mlango ule wa 9 mstari nadhani wa 50 au 51 hivi nafikiri 51. Mtu atatiwa chumvi kwa moto. Maana yake nini? Hawaelewi kabisa. Kwa hiyo Biblia hizi tayari zinafanya kazi sasa. Hizi tunazotafsiri, vitabu tunavyotafsiri vinafanya kazi kubwa sana sasa kwa ajili ya wao katika kazi ya kuhubiri. Na nitatoa mfano mmoja. Kuna mchungaji mmoja ni Mpentekoste. Kumbe mimi sikujua, amemwagiza mtafsiri mwenzangu asema kila baada ya reviewers, kamati ya uhakiki, hakikisha yale makablasha unaniletea kwa ajili ya kumsaidia katika kazi yake ya kuhubiri. Kwa hiyo hata sasa tulipomaliza ile read through ile Agano Jipya lote, tumeshangaa mpaka leo hii watu wanatupigia simu wanahitaji makablasha. Yaani kwa sababu wanajua kitabu hakijachapishwa. Lakini bado wanahitaji kwa muda huu wanaposubiri kitabu kuchapishwa wanataka yale makablasha, yale makaratasi yatumia ili yawasaidie katika kazi. Nilipigiwa simu. Mchungaji, vipi hayakubaki yale makaratasi? Ambayo tayari tumesha. Kwa hiyo ndio hali ambayo kwa kweli wanapata faida kubwa katika vitu hivi, katika kusoma. Si Wakristo tu wa kawaida, lakini hata wachungaji waliopitia katika vyuo. Sawa.